Naam, shukran popote ulipokaribia ndani ya chaneli hii ipendayo ya Msingi News. Mpenzi mtazamaji, mtumishi maarufu wa Mwenyezi Mungu Pastor Ezekiel Odero wa kanisa ya New Life Church ambalo liko pale Kilifi, tumeona kwamba anakumbana na matatizo mengine. Hii ni baada tu ya polisi kuweza kumkataza asiweze kuweka mkutano wa maombi. Kwenye ripoti kamili yasema kwamba Ezekiel amezuia kuweka maombi, huku crusade yake ambayo ilikuwa ianze rasmi imezidi kudidimia. Tumeona kwamba sasa imekuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo inazidi kuonyesha kwamba bado serikali inazidi kumpiga vita mtumishi huyu maarufu Ezekiel, ambaye huwa anapeana neno lake bila kuweza kuogopa. Tumeona kwamba kwa mjibu wa ripoti ya kampuni hii ya kutangaza ya kutoa habari kamilifu nchini Kenya ya The Nation Africa, ilisema kwamba police stop Pastor Ezekiel's planned Kilifi crusade. Hii kwa mojawapo ya kitu ambacho si kizuri zaidi, na polisi basi wameonekana kwamba walifanya vibaya. Zidi kufuatilia habari zetu mpenzi mtazamaji ndani ya chaneli hii pendayo ya Msingi News, utazidi kupata habari zaidi cha msingi na cha muhimu. Tafadhali tumia fursa hii kama mojawapo ya sababu ya kuzidi kufuatilia habari zetu kwa kubonyeza alama nyekundu i subscribe ndani ya Msingi News, na hii ni Msingi News, chaneli bora nchini Kenya ambayo imebebea kwa kupatia habari zote na uondo wote ambao ni breaking news na briefing stories.